Baada ya kumaliza kutazama video hii, na wewe utakuwa na uwezo wa kutengeneza video kama hii pia. Ikimaanisha kutengeneza video ambazo hazihitaji nguvu nyingi wala hazihitaji kutumia utaalamu mwingi. Kikubwa ni wewe kufuata nitayokuelekeza katika hii video. Kwa kutumia njia hii unaweza kupata video ambazo unaweza kuposti sehemu yoyote ambayo inahitaji content. Unaweza kuposti TikTok, unaweza kuposti YouTube kwa ajili ya malipo, au sehemu yote ile ambayo unahitaji wewe kuposti. Lakini kwa wale ambao tunahitaji kuonekana kwenye kamera na tunahitaji kutengeneza content, basi hii ndio njia rahisi sana. Na unachotakiwa kufanya ni kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ili video ikamilike inahitajika vitu vitatu. Na tukianza na kitu cha kwanza ambacho ni picha. Natakiwa uwe na picha ambayo utaitumia kutengeneza video zako. Sasa picha haijalishi utapiga wewe, utatumia mwenzio, utafanya vyovyote whatever, lakini sifa ya picha iwe ni kwamba mtu ameangalia straight kwenye kamera, manake hajaangalia upande wa kushoto wala kulia wala hajatupa mgongo kwenye picha. Sikuhitaji kutumia picha ya kwangu na sikuhitaji pia kutumia picha ya mtu mwingine bila ruhusa yake. Hivyo nikawa naacha nitengeneze picha ambayo ya sura mpya kabisa kwa kutumia Midjourney AI. Ni AI maarufu sana ya kugenerate picha, na kama uifahamu na ufahamu jinsi ya kutumia, nitatoa video very soon. Nikagenerate picha, nikaandika maelezo yangu kwamba hiyo ni picha ya mtu mweusi, amevaa shati rangi hiyo, amesimama straight, anaangalia mbele, awe na nywele fulani, ndio nikapata picha kama hiyo. Kitu cha pili ni sauti. Baada ya kupata picha ambayo utaitumia kwenye content, inatakiwa upate sauti, na kuna namna mbili ambazo unaweza kutumia kupata sauti. Moja ni text to speech, yani uandike maneno then itoke sauti, na website nzuri na ya bure kutumia ni hiyo hapo. Utaandika maneno yako then itatoka sauti, utadownload, utaenda kuimport kama nitavyokuelekeza mbele hapo, kwa sababu mbele nitakuonyesha hatua sasa za kutengeneza video. Njia ya pili ni kutumia record, yani ujirecord alafu uimport sauti kama nitakavyoelekeza. Baada ya kumaliza kutazama video hii, na wewe utakuwa kujirecord, make sure tu unaongea vizuri maneno, usipende. Utaenda website hiyo hapo inaitwa removevg.com. Inaonekana kama hivyo. Utagusa sehemu imeandikwa upload. Utaweka picha ambayo unaitaka ndio tuifanyie mambo. Kama mimi nilichagua hii kuanzia mwanzo, kwa hiyo nitaichagua hii, kisha nitagusa neno edit. Ikisha gusa neno edit, background imetolewa, lakini sita i-download ikiwa haina background. Nitaweka ikiwa na background yenye rangi moja nyuma. Sasa unaangalia kama picha yako ina rangi fulani, usiweke background ambayo ina rangi hiyo. Kama mimi nitaweka kijani, kisha nitagusa download kwa sababu mtu wangu hana rangi ya kijani kwenye mavazi, kwenye mwili, whatever. Sehemu nyingine ambayo tutaenda sasa, hii ndio sehemu ya muhimu sana. Utaandika d hiyo alama id.com. Baada ya kuremove background na kuidownload ile picha, then tutakwenda kwenye hii website. Make sure una subscribe kwa sababu hizi ndio video zetu, na kwa muda mrefu tulikuwa kimya, lakini sasa hivi tumeanza tena na kuhakikishia mazuri. Hakikisha una subscribe kwenye hii channel. Kwenye hii website utakuta iko hivi muundo huu, kama ndo mara ya kwanza unaifungua, then kwa mara ya kwanza itakutaka login kwa sababu lazima uwe na account, na kuna kitu nitakwenda kukuonyesha hapa. Utagusa sehemu imeandikwa create free AI videos. Ukigusa hii sehemu, utaenda sehemu ya kulogin, ya sign up kama ndo mara ya kwanza. Utatengeneza account kwa utachagua tu Gmail yako, basi ni simple. Utaandika jina na email na password. Then utaingia sehemu imeandikwa hivi studio.id. Utachaguza sehemu imeandikwa create video. Utaletewa picha za watu hapo, lakini kuna option ya add video, add character, maana kuna add picha yako. Acha nikuwekea screen mbili uone kubwa na ndogo. Nitaenda kuchagua ile picha ambayo nimeisave ikiwa haina background, lakini nimeweka picha rangi moja nyuma. Nimeweka rangi ya kijani kwa sababu ya kufanya chroma key kwenye muda wa kuedit. Nitachagua hii picha kama unavyoona tayari imejiselect. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni import audio ambayo umeirekodi. Nilirekodi audio mwanzo kwa kutumia rekodi ya simu. Usitumie sehemu ya kuandika hapa, fanya kulipia ambayo si fresh. Gusa hii sehemu imeandikwa audio, gusa sehemu imeandikwa upload. Uta-upload audio. Hata kama unataka kutumia text to speech, usitumie text to speech za kwao. Tumia website zingine za text to speech ambazo ni pia, then uta-import huko. Ukiandika hapa unapewa limit ya maneno 20. Nina import audio ambayo nimerekodi kwa
mwenyewe na sauti yangu mwenyewe. Utasubiri import hapo, then ikisha import unachokwenda kukifanya ni kugusa sehemu imeandikwa create generate video hapa juu kwenye rangi ya zambarau na blue hapo juu. Hapa kisha itakuja namna hii kwamba unataka confirm ku generate video, utaminya confirm. Utasubiri iweze ku generate video. Simple kama hivi. Bado tu sasa ambao ni kuedit. Hii ni simple na kukumbusha kusubscribe, ku like video, nadhani sio lazima, ila kama umeipenda unaweza ka like video. Utasubiri generate hapo video. Inafuatana na urefu wa audio uliyoweka, manake audio kama ni ndefu na video itakuwa ndefu hivyo hivyo. Video imesha generate, lakini kinachofuata ni kuipreview na kuidownload. Kama unavyoona kwa sauti, na hiyo ndo video, ina background ya kijani nyuma kwa ajili ya kufanya chroma key. Utadownload video hii kwa kugusa sehemu nyeusi imeandikwa download upande wa kushoto. Kisha utakwenda kuedit kwa kutumia application yoyote ambayo unaeditia, lakini hakikisha ina feature ya chroma key video. Features kama za remove background haifanyi vizuri kama chroma key. Chroma key inafanya vizuri zaidi, na nitakuonyesha vyote namna gani ya kufanya hivyo, hizo process. So video yetu ndio hii. Utagusa hiyo sehemu imeandikwa download hapo, itaanza kujidownload. Imekamilika kama MB moja kulingana na sound. Application mimi natumiaga Motion Ninja kwenye kuchroma key kwa sababu nahisi kama ndo inafanya vizuri. Unaweza ka download Motion Ninja ukatumia CapCut, ukatumia KineMaster, whatever, lakini lengo ni chroma key, kutoa rangi ya kijani tulioiweka kwenye picha. Utaselect video ambayo umetoka kuisave, na video lazima iwe na nembo pembeni. Nembo unaweka tu nembo juu yake. Kama video yangu umeanza kurudisha, utaona kuna nembo ya Vinei inacheza pembeni. Ni kwa sababu ya kuficha nembo yao, inakuwa sio fresh ikionekana nembo yao kwenye content. Sasa video ndio hii, unaiselect, unaiweka kama layer, unatafuta sehemu imeandikwa chroma key hapo, unaweka on, una select rangi ya kijani ndio itolewe, then picha inakuwa plain kama hivi, video inakuwa plain kama hivi. Hapo unachagua background unataka iwe kwenye nyuma ya huyo mtu. Kama hii ni background moja ambayo pia nimegenerate kwenye Midjourney, naweka chini ya hii video, then nikaongeza mambo mengine kama ukungu na vitu vingine kubalance rangi hivyo. So nimetengeneza video kwa muda mrefu, na ndio maana hata kama umezingatia vibes ziko tofauti kwa sababu ya kutengeneza video siku tofauti. Kama una appreciate, fanya ku like video, kushare kwa mwingine aone pia. Kama huja subscribe, nadhani unafeli pakubwa sana, kwa sababu huwa tunapost sana video za internet na teknolojia na editing na vitu vingi vinavyohusiana na teknolojia kiujumla. Mimi naitwa Adobe Panther na hii ni Vinei TV.